Ndio kwanza faya zinakuja sasa, lakini hali hairidhishi, kwa sababu naona kituo kama hali mnavyosikia na moto unavotoka huo. Hata wafanyakazi wamechanganyikiwa hapa, tunaye mfanyakazi mmoja amechanganyikiwa, hajui hata anachokifanya. Hali mbaya, hali ya hatari, sema kweli ni mtihani tu. Noma hiyo mwanangu, noma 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 noma, kinoma noma hiyo mwanangu. Tupo Kinazini hapa tunasubiri mafuta, lakini hali ya hatari, moto umetokezea mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi ndio tupo tunaendelea, tunasubiri manani matokeo, lakini hali ngumu. Baadaye mtu kibao hapa tumekaa tunasubiri matokeo, lakini hali mbaya kusema ukweli. Sheli inawaka na ndo kwanza gari zinakuja za fire. Kwa kweli hali mbaya sana. Hiyo sasa hivi noma tuko kinyo.